action for the fans as well as deserving winner and the end of it all, because football is about winning. Haya basi, nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars wa zamani Musa Otieno, Otero ukipenda, amesema kwamba alikuwa kwenye hafla hii na amesema kwamba ufadhili huu unamaanisha kwamba mchezo wa soka unapata mwanga kwa mara nyingine. Anasema kwamba iwapo mashirikisho pamoja na wadhamini wengine wangekuja pamoja kusaidiana, mchezo huu wa soka ama mpira wa miguu utakuwa na faida, unapata mafao ama manufaa makubwa zaidi siku za usoni. I think first and the same shukrani kubwa sana kwa Mozart kukuja kwanza kama sponsor. I think in your opportunity ambao hizo timu ndogo ndogo inapata nasema njia rahisi ya kucheza continental. Ukiangalia ligi inachukua karibu mechi 36. Sasa hivi maybe ni mechi 4-5 wewe ndio mshindi. So unafikiria kwa wachezaji ni kitu muhimu sana na pia kwa federation, kwa sababu ya at least wachezaji wakicheza wanapata kuna competition na kuna reward na wachezaji ni showcase, kwa sababu unapata wachezaji. Kuna timu zingine ndogo ndogo ambazo zinaweza pata fursa pia ya kucheza na timu kubwa. Tuna kama timu kama Starlet unasikia, ni vijana ambao wanatoa mtaa pia na wanaenda kucheza na Police. So hiyo ni mechi ambao ni wale vijana kwenda kujikakamua, maybe mmoja azapata nafasi akasajiliwa, but again kupata tu opportunity timu za mashinani kupata fursa ya kucheza na timu kubwa. Na kwanza kama upande wa commercial, I think mimi nimechezea ligi ambayo imekuwa na sponsorship, unapatina kwa so relax kwa mchezaji, kwa sababu upande wa technical side ni vitu unaweza funza, but upande wa psychological side mchezaji amecheza nyumbani ataenda kukula nini. I think hiyo ndio upande ambao unaweza omba sana, at least corporate wakikuja in unapata mchezaji pia akienda nyumbani ajue anaweza lipa rent yake, anajua anaweza peleka mtoto wake shule, kwa sababu kuna hela ambazo zinakuja. Ligi imekuwa pia changamoto sana because of the commercial side, but nashukuru sana Mozart kwa hiyo competition na kukuja kusaidia mpira wetu ya nchi ya Kenya. Hili ndio kombe peke yake la FKF ambalo limekuwa limedhaminiwa. Kuna vingi ambavyo vidogo havijadhaminiwa. Je, ni kitu gani ambacho kitasaidia sana kupata wadhamini wengi kuingia on board kusaidia kujenga mpira wa Kenya? I think ni nia, kwa sababu ukiangalia Mali Federation pia wamekuwa na wale wametoka na pia kuja kupata mdhamini ambao wanataka kuwa partners nao, imeleta trust. Kwa sababu pia kama hakuna trust na hakuna accountability, watu watatoroka. But mimi na believe kuna talent, na talent ukiangalia ni nini tunaweza wasaidia, kwa sababu commercial companies zikikuja in utapata league ita flow. Ukiangalia ni tournament ambayo imepata mdhamini, unasema pia ligi ya wanawake ina chochote. Najua pia ligi yenyewe pia ndio hakuna chochote. Unapata pia ni biashara ambao tunaangalia football ni kama hobby. Na mimi mwenyewe nimesimama hapa nikisema football imetuma ndiko mahali niko, kwa sababu pia mtu mwingine atumia hiyo fursa because ni a short career ambao akicheza anajua kuna kitu wenzaji hapo baadaye akiretire kuna kitu ambao iko nao kwa mfuko. So lazima tuangalie wachezaji wanacheza kivipi, ligi wanacheza watapata nini mwisho wa mwezi. Unaona, ndio unapata pia michezo ambao zinachezwa December, ambao wakati ambao wachezaji wanaanza kuwa wametulia, wachezaji washindwa kwenda kutulia kwa sababu hawana hela. Lakini kama wangekuwa kwa ligi ambao watu wanapewa hela, inakuwa ndio time yake ya kwenda kwa holiday. Sisi hatuwezi enda holiday kwa sababu mchezaji ana kitu bana. So inachangia sana, at least tupate sana wadhamini wakuje tuangalie kuna talent hapa Kenya, but tunaweza wasaidia vipi. But accountability kwa each and every situation ambao hela inatolewa, watu wajue nenda wapi, imefanya nini, ndio at least mtu aweza kuja akaona anataka kuwa part of parcel or whatever is happening. Sema wachezaji wa Ulaya wanapopumzika kwa sababu wameshacheza msimu mzima wanapumzika, wachezaji wa Kenya badala wapumzike pamoja, wao wanakwenda kucheza zile ligi ndogo pale machina, maana hawana pesa. Lakini wapo kungekuwa na umoja na muungano kama huu kusaidia wachezaji kupata angalau hela wanapopumzika, wapumzike kwa amani na wajienjoy vile vile. Ndio utamu wa mchezo wa mpira wa miguu nchini Kenya, na tunasubiri kuona hilo likitendeka. Lakini mbali na hayo ni kwa